takwimu kuanzia 2021, death zimepatikana 15, injury zimepatikana 18 so far. Lakini nikibase na ekipi ya north pande ya hii fence vile limewekwa, so far ndani ya fence hakuna any death ambayo imepatikana, na hakuna elephant injury ambayo imepatikana so far. Zile injuries za binadamu ama wanyama zimepatikana kupitia fisi ama chui ama simba. Ba hii fence imetusaidia, community fence, na ninapongeza kwa hilo, kwa sababu pia miongoni zile data ambazo tuko nazo so far zinasema kwamba ndovu wote wanakaa ndani ya ranches pamoja na private lands, lakini wakifika kwa community unakuta hawataweza kuingia kwa sababu fence inawazuia. Ukiangalia ile migogoro ya human wildlife conflict, hiyo imepungua sana ndani ya fence. Ipo nje ya fence, na sasa nje ya fence uzuri ni ranches, hasa unakuta mgogoro uko chini sana ukilinganisha na pale awali. Hii takwimu ambayo nimetoa ni kuanzia 2021 up to date. Ndovu ilikuwa mingi hapa kwa Naibunga, lakini ndovu wakati umewahi kwa hii fence, ndovu ameenda wakati ilitolewa, akabaki ile imebaki ndovu moja ndio hii. Amebaki kuwa sumbua hapa. Hakuna mtu yuko amani kwa hapa. Watoto akienda shule, wakina mama akienda maji, wakina mama wakienda kuni, hakuna mtu anaenda na amani. Sababu ya hii ndovu moja. Tunataka hii ndovu aondoke nje nyuma ya fence ile iliwekwa. Aende awashie sisi watu wapate amani. Sababu hii mashamba sasa iko hapa. Mtu akilima shamba yake kidogo kama hii, yeye ndio anakuja kula kabla hata kumea. Tunataka yeye aondoke aende nje ya fence ile iliwekwa. Watu wapate amani. Hii fence hii ni kilomita 40 ambayo imetengenezwa kuzunguka settlement areas mahali jamii wanaishi. Na hii ni kilio ya jamii, wamejaribu namna yote ya kujaribu kupunguza hiyo maafa ambayo watu wanakufa kwa sababu ya wanyama hasa ndovu. Na ndio tumekuwa tukiongea, tukalia, tukaomba wafadhili mpaka tukapata wafadhili kutoka Italia, ndio wamekuja kutufanyia hii fence ambayo imegharimu milioni 30. Tumekuwa na maafa wengi, watu wengi sana within the settlement areas. Karibu watu walikuwa wanakufa karibu watu 9 kwa mwaka, na tumekuwa na challenges mingi sana. Unapo pia kusema hivyo, kuna pia mama wamepoteza wazee, na hao mama ndio pengine wao wazee ndio walikuwa hiyo familia inategemea. Kuna watoto wa shule, chakula, so inakuwa ni shida sana kwa hiyo jamii pia kujidumu bila mzee, ama pengine mzee kupoteza mtoto. Na tumekuwa na hiyo shida kubwa sana. Kulikuwa na ndovu all over, walikuwa naishi karibu na maboma, wakikuja kutafuta malisho, wakikuja kutafuta maji hapo tu karibu na maboma. So unaona watoto wale wanaenda shule pengine kwa wiki ni mara mbili maybe mtoto anaenda shule. Lakini kwa sasa kutoka fence wekwe, watoto wamekuwa wanaenda shule kikamilifu, wote wamekuwa wakisoma mzuri. Hata tunatarajia pengine masomo ya watoto wetu itabadilika kwa wakati huu kwa sababu tumekuwa na hii fence. Mama yangu ameuawa na ndovu mita kama mita 50 kutoka kwa boma yangu. Mama tu ametoa mbuzi yake asubuhi, ilikuwa saa 1 ya asubuhi, akajaribu tu kutoa mbuzi yake kwenda malishoni. Mita 50 kutoka kwa gate, mnyama akamtukia hapo na akaua hapo hapo tu. Sio hiyo tu, tumesema mama yangu pia mmoja ameuawa. Kuna watu wengi wameuawa katika hii jamii. Lakini baada sisi kukaa kama jamii viongozi, na tukapeleka ulalamishi yetu kwa KWS, tukasema ni mzuri pia sisi tutanganishwa na hawa wanyama pori. Tukasema pia sisi kama jamii tumekaa tukaweka mpango yetu kama jamii. So katika mpangilio kuna ile mpango ya kupangilia ardhi. Kuna sehemu ambayo tumetenga kama conservancy, kuna sehemu tumetenga kama grazing area ambayo tunalisha wale wanyama, na kuna mahali tumetenga kama center of interior. So tukaomba wale wafadhili
tupate fence ya kusuia wale wanyama wa pori kuja katika mahali watu wanaishi, mahali watoto pengine wanasoma kwa shule, na mahali pia watu wanaenda kunywa maji.